nakumbuka jina langu. Naitwa Maji. Nataka niitwe kwa jina langu. Maji. Je, hiyo siku itafika? Huku Kenya hakujai nyesha kwa muda. Wanyama wetu wanakufa. Ndugu yangu hana chakula. Nikiolewa, familia yetu itapata mali. Familia yangu haitakosa chakula. Lakini naomba nisiolewe mapema. Jina langu haliko shuleni pia kwa sababu sina uwezo wa karo. Niko na jina nzuri Maji, bali halijawahi itwa. Ningependa kwenda shuleni. Nalipwa pesa kidogo. Bado haitoshi. Ni lazima niolewe. Jina langu litapotea. Hakuna wa kunikumbuka. Nataka nikue kama Maji. Niende shuleni kama wengine. Nicheke na marafiki. Niitwe kwa jina langu. Naota niishi kama wengine. Maji, kumbuka jina langu.